Kwamba muungano wa Azimio sasa unasema utawasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi wa Spika wa bunge la kitaifa kumteua mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa kuwa kiongozi wa wengi bungeni. Kinara mwenza wa muungano huo Kalonzo Musyoka anasisitiza kwamba Azimio ina idadi kubwa zaidi ya wabunge ikilinganishwa na wenzao wa Kenya Kwanza. Yeah, so we are ruling against that. I mean, you don't do those things. You don't. He's also a learned friend. You don't do certain things because future generations will look up. You remember today, Marende is a household name because what they used to say, Solomonic wisdom. So a ruling he made, which actually affected me as a leader of government business. But you had to abide. So, Ndugueta, tafadhali, tafadhali, usikubali manipulation. Weni ndugu yangu. Tulikula tulikuta tear gas pamoja. Usisahau ndugu yako mwenzako ambaye bado akokomadaki. We must stand for what is truthful and just.